Daktari? Yes? Dawa. Dawa zimefanya nini? Zimeisha. Hey! What are you saying? Zimeisha? Sinaona hapa kumeandikwa 1 times 3. Sinilimeza. 1 times 3. Nimeandika 1 times 3. Moja mara tatu. Nilifanya hivyo, nilianza kumeza moja. Nikameza ya pili. Oh my God. What are you trying to say? Nikameza ya tatu. Ndiyo maana zimeisha. Wewe ni mjinga. Nilisema ukunywa asubuhi, mchana na jioni. Suliandika 1 times 3. Mtu moja ameza hizo zilikuwa tatu. Wewe, acha kutumia kichwa kama kifuniko ya shingo. Ala! Ala! Taka kwa ofisi yangu! Ala! Taka hapa! Hey! Chai! Okay. Chai!